Na kabla ya ile siku ya Jumapili niliwaagiza, kwa kuwa mawazo nyumbani kwao ni nyegezi, aje nyumbani, tumwagie nyumbani na tumzike Mwanza. Lakini baadaye tukasensi tu kwamba ni vizuri kabla ya kuzikwa akafanyiwe postmortem. Baada ya postmortem, kwa kushirikiana na chama cha Chadema, tukapanga ratiba ya mazishi ambayo ilikuwa kwamba siku inayofuata Mawazo kwa tarehe 30, kwa tarehe 24 ambayo ni kesho. Jana Mawazo angeagwa katika kiwanja chochote hapa Mwanza, lakini baadaye taarifa kutoka kwa RPC waliniita, tukaongea pamoja, wakasema kwamba haiwezekani kijana huyo kwa sababu za security na kipindupindu akaagwa hapa. Nilikuwa nimeomba kama nilivyosema mwanzoni kwamba Mawazo aziko nyumbani kwangu. Mawazo ni mwanangu ambaye nilimrithi miezi miwili tu baada ya baba yake kufariki, nikawa naye. Kwa hiyo nilikuwa na kila hadhi za kizazi, lakini mama yake alinisihi kwamba ni vizuri Mawazo azikwe nyumbani kwao Chikobe. Kwa hiyo ratiba kama ingefuatwa, Mawazo angeagwa katika viwanja either Furahisha au uwanja wowote. Lakini niliambiwa kuna kipindupindu na salama haupo. Nikaambiwa kama inawezekana Mawazo achukuliwe moja kwa moja apelekwe kwao. Sasa as a father au kama mzazi, niliweza kuwasiliana na mama yake ambayo yuko Chikobe kuhusiana na hili swala, kwamba baada ya mwili kuagwa kutoka nyumbani kwangu utakwenda moja kwa moja kuagwa Geita, na kutoka Geita na mahali panapohusika kesho, siku ya leo jioni, angepelekwa Chikobe baada kuagwa mahali pengine kama Geita na Chikobe. Lakini cha ajabu hapo nikaambiwa kwamba hata agwa mahali popote wala nyumbani hata agwa. Lakini kwa sababu ya uchungu, na kuna ndugu zangu waliotoka kila sehemu ya nchi hii wamekusanyika kwangu kwa marufuku hiyo, na baada ya kwenda jana hospitali kwa ajili ya kumsafisha marehemu na kumandaa, nikakuta ashirio, mimi nakaa Nyegezi kona, nakaa Nyegezi St. Augustine Square, nikuta maaskari wametanda njia panda na kila mahali, na mpaka nimeingia pale mochwari pale, kaambiwa kwamba hakuna kuaga. Sasa hatuwezi kufanya kitu chochote, lakini ambacho nataka kusema mimi ni hivi kwamba mwanangu aliniambia kwamba baba, nimejinyima kuvaa suti, nimejinyima kuendelea na masomo, alikuwa mwaka wa pili university, nimeamua kutafuta haki za Watanzania ambao wananyanyaswa, mama ntilie na wengine wote. Kwa hiyo kama nitakufa kwa kupigania haki, nitakufa mwenyewe, lakini sauti yangu itaendelea kusikika Tanzania na maeneo mengine ya dunia hii. Sasa kwa sababu ninajua, labda sijui vizuri, ninayo haki ya kuzika mwanangu, na wakati huo siku hiyo marufuku inafanyika, mshirika mmoja kanisani kwetu alifiwa na baba yake, makusanyiko yalikuwapo. Kwangu nimekataliwa kwa sababu ya kipindupindu, kwangu nimekataliwa kwa sababu hakuna usalama. Niliona nanyimwa haki za msingi, na kwa kuwa nilikuwa mwenyewe tu, na baada ya kushirikiana na mzazi wa mtoto yule, mama yake, niliwaambiwa tumezuilika. Ilinipasa na kunibidi jana kwenda
kushirikiana na familia yetu ile, lakini kule Chikobe nikiwa pamoja na viongozi wa Chadema, kwa pamoja tuwe na tamko la pamoja kwamba udhalilishaji huu na kukataliwa huku na jinsi mwanangu alivyokufa, habari ambazo nilizikuta kule ni tofauti na ambavyo nilikuwa najua. Mwanangu amekufa kama mbwa, ametekwa kulingana na habari za kule, akashushwa, akapigiwa kelele kwamba ni mwizi, akakosa msaada. Nilikuwa napenda tu kwamba mwanangu azikwe kwa heshima kama ambavyo watumishi wengine na viongozi wengine katika taifa hili wanavyozikwa, lakini hasa basi hata nyumbani kwangu. Lakini jana nimerudi nakuta kuna mapolisi nyumbani, watu waliokuwa wamekusanyika hapo kwangu bila kujali wanatoka Shinyanga, wanatoka wapi, wamesambaratishwa. Kwa hiyo iliniuma. Nifanye nini sasa? Kwa kushirikiana na Chadema kama mwenyekiti alivyosema, nikakubaliana kwamba ni bora haki iweko mahakamani. Kitakachosemwa na mahakama, hicho ndicho kitakachosimama. Kwa hiyo ningependa kuconclude kwa kusema kwamba mwanangu amenyimwa haki za msingi, anatupwa kama mbwa, lakini mahakama ikishatoa kitu fulani nitakuwa nimesuhuzika moyo wangu kwamba mwanangu amezikwa katika position gani. Asante.